Kwenye toleo lililopita tulikuwa tumefanya kazi kidogo tu, wala tukufanya mambo mengi kwenye Laravel blog ambayo tulikuwa tunaitengeneza. Nataka nifanye review kidogo tu, alafu then tutaendelea na mpango mwingine. Sasa nikija hapa kwenye .env, nafikiri nataka nifanye vitu clear kidogo. Unaona hapa kuna database connection. Laravel ina support database karibu 4 hivi ambazo ziko kwenye documentation ya Laravel. Ukipita pale unaweza ukapata maelezo zaidi. Kwa mfano hapa nikiandika database ambazo ziko supported na Laravel, kwa labda tuandike Postgres database. Sasa nikija hapa ninaweza nikaona kwamba wamesema wana support hizi hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa na MySQL, Postgres, SQLite au SQL Server. Hizo ndo ambazo ziko support. Sasa kwenye configuration zetu hapa utaona kwamba tumetumia Postgres database, na unaweza ukatumia MySQL. Kama nilivyokuambia, utaandika tu driver ya hiyo kwa ni MySQL. Lakini pia unaweza ukiandika MySQL basi utachange na port yake. Sasa kwa upande wa MySQL kwenye port hapo utaweka 3306. Najua wengi mtakuwa mnatumia MySQL, so hakikisha umeweka hayo mambo vizuri kabla hujaendelea. Na huku chini ni wewe mwenyewe ambavyo utakuwa umedefine database yako na installation yako, kwa utakuwa na password na username ambazo ni za kwako. So kwa sababu mimi natumia Postgres, basi nitaweka vile vile hapo. Najua natoka 54 kurudi mpaka 2. Okay, 5432. Hiyo ndo port kwa ajili ya Postgres. Nimeona nitoe hiyo comment kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kuinstall na kuendelea na kufanya hiyo connection na database. Kwa kureview tena ni kwamba tulikuwa tumetengeneza models. Model yetu tuliotengeneza ni ya category pamoja na post. Huku ndani hatujafanya kitu chochote. Lakini hatua ya kwanza tulikuwa tumetengeneza migration ambazo zikaenda kutengeneza table kwenye database. Na kuna table ya categories na kuna table pia ya posts. Hizo ndo table mbili ambazo tumezitengeneza. Unaweza kuona kwamba hazina mambo mengi. Tutakuja kuendelea labda hapo baadaye kuiboresha database yetu. Lakini tukienda pia tulikuwa tumetumia command moja kutengeneza model, migrations pamoja na controller. Controller pia tuko nazo, lakini hazijafanywa kazi kwa sababu Laravel imezigenerate. Kwa hiyo tukiwa tuko tayari tutaenda hapo na kutengeneza hivyo vitu ambavyo vimebakia. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo tumevifanya, na sasa tunategemea behind the scene. Nilikuwa nimeendelea, sasa nataka nifanye pamoja na wewe, ndio kitu ambacho tutakifanya kwenye video inayokuja. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo tunategemea kuifanya, na hapa tutategemea kuselect taarifa ambazo zitakuwepo kwenye database na kumuonyesha user. Kwa hiyo tutakuwa tumepita tayari kwenye migration, model, controller pamoja na view. Kwa hiyo I'm excited kujiunga pamoja na wewe kutengeneza hii kazi. I know tuna safari ndefu. Karibu.